This is the story of how I witnessed my friend going through paranoia. So huu alikuwa bestie yetu. So ndio nikurudishe hapo nyuma kidogo nikupe background na ka context. Tulikuwa maboy watatu, okay? So tuko mimi and then kuna boy fulani anaitwa Kirera and then kuna boy fulani anaitwa Tony. So Tony alikuwa ni so mimi na Tony tulikuwa ma neighbors. Hata sasa tulikuwa ma neighbors tunaishi around the same area. But hiyo time tulikuwa tunaishi area different. So Kirera akakall Tony akamwambia niaje by the way eh suambie suambie home center kuwa so mimi sasa suambie gachi ni itakuwa so akue around manze ndio tuweze kuconnect tupatane ile siku na come na come ka akasema na come kitu ka kesho so nikue area so that aweze ku come so Tony akanipigia akaniambia we Kirera amesema ukue area juu na yeye ana come so we come uchill kwangu and then sasa akikam ndo tuchill si wote pamoja so mimi nikaenda kwa Tony. So Tony alikuwa naishi hii keja yenye ni single, so kuna bed, and then kuna venye kukona couch hapo, kukona meza, kukona kasink, kukona TV, kukona wall unit flani. So ilikuwa ni keja iko fiti, and then ni compound yao, so hakuna issue ya story na nini. So toilet kwa side ya inje, but hakuna issue mob na compound ni yao, hakuna maniba wengi, so ilikuwa ni yeye na bro yake. So mimi na Tony tumekaa hapo, tunangojea Kirera afike, aka call simu around kitu kama 12, akatuambia yeye niaje bedeni nimeshuka gari eh nikujia ni sijui wapi wapi. So sisi tukamwendea penye ameshukia gari tukakaa naye hadi kwa kejani. So tukikaa mtu tunaenda tukiongea. So mimi nauliza Kirera bedeni umekuwa ukifanya nini? Eh akasema manze eh mimi nimekuwa tu nikihaso nimekuwa nikifanya majob nini nini. Bedeni hata kuna time nilikuwa na preach kwa magari za kwa hizi mabasi za Githurai. Nikamuliza serious eh ulikuwa na preach eh. So mimi nilikuwa very intrigued. Niaje yani mse tulisoma naye high school juu tulikuwa high school si wote. That alienda tena saa kuanza kupreach kwa nini kwa magari hizi mabasi fulani za Githurai. So nikamuliza ai sana hiyo experience ilikuwaje. Tukakaa nikaa tunachapa story lakini hiyo story ikakaa nikaa imeenda kando. Una get nikaa tumesahau hiyo story. So akakaa mimi nakauliza eh by the way hope mko na weed nini nini na yeye akakuwa amebeba weed yake si tuko na weed yetu. So tumekaa tu hapo tuna chill si wote tumekaa kwa couch. So tuko watatu and then hiyo keja ilikuwa venye bed iko hapa, couch iko hapa, meza na TV. So tukeka kangoma kiasi, ile design tu tunachapia na story. Juu ni mse sijamwona for the last, I think, 5 years iyo time. Una get? So huu ni mse, unataka kucatch up naye, ujue manzi after high school, ulienda wapi, walai, nini, nini. So tuchapia na tu story. So tunakumbuka ameniambia ile story ya Githurai. So your stuff bado iko in my mind. Bado nafikiria, hey, story ilienda aje. So mse alikuwa gamsani, hey, nikaanza kumuliza by the way, ngomu unaona aje, nini, nini. Unaona kama bado utaipasiu, nini. Ikakamanze story tu ina flow, story tu ina flow. So ikafika point fulani, zikaanza kushika. So obviously, sahi sasa zimeanza kuenda chain inuit kama ya pili sahi. So tunachapia na two story, tunachapia na two story. Hata hatuna mambo mob. Tuko easy tu, hata hatujui form next itakuwa ni gani. So si tukiwa tumetulia hapo. Mimi nika notice uchali ukerera kuna venye amenyamaza. So by this time, Tony amekaa side ya bed. Mimi nimekaa hapa and then Kirera. So mimi kwa couch tumekaa watu wawili because Tony alienda side ya bed. So yeye amekaa kwa bed juu zimeshika akakaa nikaa meji amelala kiasi. Like ila tu miguu zake ziko chini lakini amejilalisha kiasi kwa bed. So mimi tukiwa tumekaa kwa couch na Kirera. So yeye amekaa side nyingine ile mwisho moja ya couch, mimi nimekaa side nyingine and then yeye ni alikuwa amekaa karibu na mlango. So una get, yeye amekaa karibu na mlango, mimi nimekaa side, besti yangu Tony amekaa kwa bed. Yeye amekaa nikaa amelala nikuzima anazima, but zilikuwa tu zimeshika. So tunaendelea tu kuchapa story kusikiza ngoma, mimi all of a sudden nika notice hawa sasa nikawa amenyamaza. Una get, room ikakaa nika imenyamaza, tukabaki ni kama either mimi na Tony ndio tulikuwa tunaongea, lakini Kirera alinyamaza. So mimi nika notice, ai, umse kwani amenyamazaje? So mimi kukaa nikaa nauliza umse eh kwani za umse zimeshika nikauliza Tony eh kwani za Kirera zimeshika nikaanza kusikia umse kidogo anaanza kuongea. Una get? Ni kama alisikia nikisema hiyo kitu. So akasema nikasikia tu umse ameanza shagara shondarara mamro shangara. So sai anaongea na low tone. So the minute nimesikia anaanza kuongea hivyo nikaa alikuwa na speaking tongues tuseme. So anaanza kuongea oh shangara shingara shanara. So sai hajaanza kushout. So mimi nikamwangalia nikamuuliza we. Nikauliza kwanza Tony, juu mimi sikuwa iona umse akiactive. So nikauliza Tony, we, Tony, kwani mimi mbaya? Mbona umse anaactive? So Tony akaanza kumuita. So nafaa kukumbusha Tony by then ni actor. Actor mnoma sana. So Tony akaanza kumuita. So the reason why nimesema ni actor ni juu ma actor wanakuanga wale wasi wenyewe. Ukimweka kwa situation yoyote,
trust an actor kukutoa kwa hiyo situation. Juu, wao wanajua ni kama sasa wao wameingia kwa movie fulani. So nikajua hapa nitarushia ngori nini Tony so that Tony akaeni kama atadeal na hii situation. Tumekuwa naye before najua ngavenye uweza kudeal na situation ikikam kukua tricky. So mimi nikaambia Tony, "Eh Tony manzi, Kirela anasema nini?" Mimi nasikia tu mse anasema, "Oh boro shakarara, oh shakarara." Anaongea in tongues. Sasa hizo zimeshika, tumevuta bangi kaa tatu. So Tony akiwa hapo akaulizwa. So Tony akaanza kumuita, "We Kirela, Kirela." Umse aitiki. Venye alimuita kama mara ya tatu, "We Kirela." Umse akaanza sasa kukua loud. "Oh boro shakarara, shakarara." So mimi zangu zimeshika na shindwa kwanza kunaendaje. Saa zangu zikakanika zimeanza kushuka. Alafu saa ni ile design yenye anytime una go through paranoia na uko high, roho yako inaanzanga kubeat fast. So mimi nikaanza kusikia kwanza roho yangu imeanza du du du. Nasikia tu wa hapa nao imekuwa ni tricky. Alafu unasikia kwa couch ni mimi tu na yeye. Tony yako hii side nyingine. So yeye ni kama ameondokea ngori. So mimi nikiwa hii side mimi nikakanika hadi nimejivuta kwa kakona kabisa. Juu sitaki kukaribia umse juu sijui nini atafanya. So msema mzee ameanza kuongea. Boboro shaka. Akaanza kusema, "Snipe Tony, Tony nyumba iko na mapepo. Hii nyumba iko na mapepo. Wale wasichana unaletaga huku wamekuletea mapepo kwa hii nyumba." So mimi ni mse spiritual. So at this point sijui kama umse anaongea zake ama ni kushika zimeshika. So mimi kusikia anasema stories za mapepo na anaongea stories za madem niko na yeye by the way probably kitu inaweza kuwa ni ukwe, kitu inaweza kuwa ni ukweli. Lakini kuuliza Tony, "Wewe Tony manzi, unasikia Kenya umsi anasema?" Akarudi back kwa hizo speaking tongues. Boborora shakarara shakara. Sasa ikakaa ni kama anakemea mapepo zenye ziko kwa hiyo hao zitoke. So me at this point mimi nimechanganyikiwa. The only thing I can remember ni story ya umsi alikuwa na preach kwa gari za Githurai. So mimi naona umse yenyewe kabisa umse by then niku sahi sasa ni kutoa mapepo anatoa kwa hii hao. Boboro shaka umse anyamazi. Mimi sasa paranoia yangu akakani kama umse ametrigger sana yao paranoia yangu. Jumi sasa zangu pia zimeshika. Kuangalia hivi chini nikaona kitu inakaa black hivi kukuja kufind out baadaye kumbe ilikuwa tu nikakitu ka black. But mimi kuiona nikasema, "Guy, hata kuna nyoka pale." Mimi nikainuka, "Wacha umse asikie kuna nyoka. Si nimekwambia nyumba iko na mapepo." Boboro shaka. Umse akaendelea kukani kama sasa anazikemea. Akasema, "Wale wasichana wote umekuwa ukileta huku wamekuwa wakikuletea mapepo sijui nini." Mimi sasa hii time yote hata sijui what to think. So mimi naambia Tony, "We Tony manzi, we ndo Tony manzi, mimi nimeona kitu pale chini, hebu angalia ni nini." Tony akachangamka, akachukua kifagio, akakaanika amefanyafanya hivi, akaona baadhi hakuna nyoka, akamwambia, "Eh tulia." Akaanza kumwambia Kirira, "Tulia, tulia, hakuna nyoka, tulia." Akamwambia, "Eh so mimi kwanza niko relieved kwanza hakuna nyoka. Juu mimi sasa now my biggest fear ni kitu inaitwa nyoka." Una get? So mimi sasa nimepanda hadi kwa kiti juu niko like, "Hapana, hii story sasa imeanza kukua serious." Na imekaa serious. Na unajua kwa hii hao tulikuwa tumeji hot box. So kumejaa moshi na mlango imefungwa. So ikabidi kwanza Tony ameenda hapo amefungua hiyo mlango. So kufungua hiyo mlango, kuifungua tu hivi nje, akaanza kuambia umse Kirera, akamwambia, "Hebu kwanza tutoke nje." Sasa Kirera sasa hadi amesimama. Boboro shaka ora shaka rara. Ana speak tu in tongues tu. Kuinuka tu hivi kidogo, Tony akabidi amemvuta nje akamwambia, "Wewe hapana, hebu kuja kwanza uoshe uso sijui nini nini." So kumbe hii ni kitu yenye umsi anafanyanga zikiget high. Zikishika sana umsi anaanzanga kuongea hivyo. Haikuwa the first time. But sasa mimi na experience hii kitu for the first time. Mimi nadhani sasa umsi by the way ameanza kuona vitu zake na sasa ameingia kwa spiritual, imekuwa sasa ni kukemea mapepo kwa hii hao. Tony akamtoa nje, akamjoweni aje kuosha uso. Kwenda kuosha uso before hata afike point ati ameenda kuosha uso kwa hiyo tap. Msi akaanza ku, yani sasa sisi tuko kwa compound nje. Jumi hadi nilibaki nimetoka nje, jusinge baki kwa hiyo hao solo. So mimi hadi uoge ishaanza kuningia, nimeanza kuogopa hadi hiyo hao. So msi kutoka nje hao akaanza kukani kama sasa anakemea akiwa huko nje. Boboro shaka, boboro shaka. And then uko from afar kulikuwa na wasiwa mjengo. So nikawa walikuwa wamepandisha nyumba fulani ya gorofa. So wao wako pande ya juu, wanaona Kenya inaendelea. Juu sasa wakiwa pande ya juu it means wanaona kwa compound ndani. Eh si tukaanza kuambia umse. So after kuambiwa na Tony that hii ni kitu anafanyanga, amezoea hii kitu. Kirela achana Kirela, amezoea hii kitu. Mimi sasa nikaanza kumtuliza nikamwambia, "Wewe Kirela tulia, tulia, tulia manzi. Una nini attention? Tulia, tulia." Finally tukaweza kumtuliza, lakini hiyo ndio ilikuwa ile part nilijua.
But then ukivuta bangi na mse for the first time, always kuwa ready ati kuna kitu tu yoyote inaweza happen. Njoo juangi za mtu zikishika anafanyanga nini?